nice one pale pale, namzungumzia mwandada julikana kama Crystal Lover, kitu kinaitwa Bina Nangai na Respect. Ndiyo ngome natufikisha majira ya saa 11 tayari zikiwa zinaondoka dakika 49 tangia kuonga majira ya saa 11. Hii ni Mitume Radio, kipindi ambacho nakiandama kwa utaratibu sana baba, inakuwa ni Mitume Drive nami KJ Kaimba Junior, pia ukipende unaweza ukaniita daktari wa rumba. Yes, anytime ukiwa pale mtaani mzee, umekaa kazini pale, unapiga mashugu zako moja mbili tatu, unahisi ni vipi, una phone niite mzee, niite daktari wa rumba, nitakuwa mwepesi mwenye kuitika. Anasema thank you so much kuzidi kutegea Mitume Radio, thank you so much kuzidi kuganda ndani ya mpango mzima wa Mitume Drive. Kumbuka tunakwenda kwa pamoja hadi pale itakapogonga majira ya saa 2 ama kwenye mishale ya saa 2 pale pale, ndipo tutakuwa tukiambiana bye bye. Lakini kabla ya kufika pale matime ya kuambiana bye bye, lazima nikujenge mazee, lazima ni pambe jioni yako, lazima ni tibu jioni yako baba. Kwa maana yake nakuambia vipi jamaa, nakupa dozi tatu, sindano ni moja, kipindi ni munyama, nzito kama chuma ya reli ya kitambo. Thank you so much. Kuna majamaa wananiambia jamani, ni KJ, tunakupata vizuri sana kutoka mitaa mbalimbali, masehemu mbalimbali. Mimi naambia asanteni sana, zidi kuganda ndani ya 89.7 FM, usibadilisha hiyo baba. Kwa maana yake ukitaka dawa ya jioni unapata ndani ya mpango mzima wa Mitume Drive. Ukitaka burudani jioni unaipata ndani ya Mitume Drive. Ukitaka kusikia maridadi hata kama ulikuwa umeboeka jamani, una ganda ndani ya mpango mzima wa Mitume Drive. Maana hapo ndipo kuna kila kitu bana, kuna hondo wa kila aina baba. Mimi nakulipulia burudani, mimi nakupanga na kusuka na kusuka na kusuka hadi jioni yako inabakia kuwa maridadi, na kama si maridadi inabakia kuwa maridadi. Ye baba, twende kazi. Nitakuwa na kulipulia ngoma nyingine hapa mzee, inakuja ina few. Kwa hivyo usicheze mbali, usibadilishe, wache redio yako isalie ndani ya 89.7 FM Mitume Radio, ambapo tunawatangazieni moja kwa moja kutoka hapa mjini Kitale, kaunti hii ya Tanzoia, katika makao makuu ya kanisa Katoliki jimbo la Kitale, hapa hapa Immaculate Cathedral Kitale. Ukiwa pale District Hospital, kama unaelekea pale Kitale Showground, hii barabara imepigwa rami, barabara imekandikwa rami moja maridadi, finya kama mita 100 hivi kutoka pale Kitale County Hospital, utakuwa unafika hapa Mitume Radio. Yeah baba.